Ladies and gentlemen, allow me to introduce the one and only. If you know, you know, manze. Sijui ni change language ndo mjue sisi ni wale wase. Lakini, allow me to introduce the one and only. Japesa is live on video call. Yeah, yeah, ajaje bro. Ah, niko poa sana, man. Hey, bro, siku mingi bana. Siku mingi, man. Nakwambia mbogi imeku request. Oh, mbogi ime request sana, sindio hii nime pull up. Hey, hapo sawa. Welcome sana manze kwa show yetu kubwa kama kama. Thanks. So, ebu tu show manze, umekuanga aje ukikopa paji na maisha manze, hii time juu kuna venye gava imekazia. Ni gava imekazia ama ni corona? Ni gava imekazia juu. Kiangalia nchi zingine, watu wanang'ang'ana tu. Bana, kama TZ. Wamelala kuishi nayo. Hey, itabidi hadi si tupewe hiyo chance ya kuishi nayo ama aje? Kuishi nayo juu, ikitaishi anytime soon. Sasa juu ya hiyo story, ebu gotea mafans bro, huko Facebook tuko live na wasee wako mad, huko on TV, kila msee ako tuned, yani wasee wanadai kusikia ukiwagotea na kihome na kienyeji, acha hii story mingi ya Kiswahili. Oyaure, good morning. Hey, hey. Sawa. It's your boy Japesa pa Luora King. So man, nashukuru sana manze kuna the watch penye huko. Manze stay tuned man, usiclick your button juu tunataka ku discuss vitu za maana sana. Asante ni man. Yeah, Luora King. Kama ka. Japesa mwenyewe in the building. Lakini bro, tukibongea juu ya bondo, najua ni Kisumu dala, lakini acha tubongea juu ya bondo. Ukiwatao, nini ile unamiss sana huko bondo kama ocha? Maze bondo iko na peace fulani, yani bondo ni cool tu, kumenyamaza, watu wana mind tu pizao. Kuna venye tu bondo ni place cool, like mimi nikitaka kutulia, nimeshafanya projects, nimechoka, naendanga tu bondo kuchill. Aha. Bondo kumetulia fiti sana. Alright. Sasa acha ni kupeleke back kidogo. 2016 hapo hivyo manze na cheki your second post pale IG ili kuanga ni mado. Sema mado unakosea. Yeah. So tunadai kujua leo. Hiyo do inakuanga ya ukweli ama unatry kupass message gani. Alafu pia wewe post mingi yani umepigwa na mado nini. Hii do ni aje bana? Ni real ama ni rada gani? Unajua mimi the name Japesa, ukisikia nilimeitwa Japesa, ni because ni kitu nimekuwa nayo, yani kampuni ilikuwa na ball mbaya, yani kuna mawazo. So, nikasikia naitwa Japesa, so nikasema hii jina pia si mbaya, ni cool, acha ni maintain. So umejua utamua kuwa songo ni kuonyesha watu kuna do. Unaona, huwezi kuwa songo unacheza Loki. Watu wanafaa wajue uko nayo. Eh. Una spoil my boys. Una spoil my boys mbaya sana. Ai ni muhimu ndio pia work hard, unaona? Yep. Wanafaa angalia pesa hivi waseme nataka ku make doka huko. Unaona? Hapo saa. So yadi nafani kwa eh? So hii pesa ni real yani. So pia jina Japesa ili come through mapesa mingi za nyuko nazo. Mapesa nilikuwa nazo ya. Ulikuwa nazo ama uko nazo? Rada gani? Hebu tuweke straight. Sasa, hiyo, obviously kwa nao na hila ball. Woody vile na drip hapa hizi ni pesa. So, so, unaona ni hile, at the moment ilikuwa naitwa hiyo jina, I was balling. Unaona, that's why I used past tense yani, unaona. So nitu nilikuwa na ball sana nikaitwa hiyo jina. Bro, kuna umse anayajiita chairman wa gospel hapa 254 anajiita kama ringtone na huko kwa mtandao anajisifia na ana mado mingi sana. Unafikiria aje hata anafika bei kwako ama? Mimi sijui. Mimi naonanga tu huyo boy ni cloud chaser tu yani, unaona. Oje pia mtu huwezi jua pesa yake, unaona? So you maybe mtu ako na ndai, kila mtu ako na priorities. Naweza kuwa na doni, niko na dona ni nyumba ndio priority. Yeye ndai ndio priority, unaona? So
Jua kuna ndai manisha na ball sana. Ah, lakini kuna wase watatu, tuko na Baha, tuko na ringtone na tuseme OG mwenyewe. Nani ule una feel like, nani ule una feel like umempita na do kiasi? Mimi naona Baha na OG wako same level. Uyo babo chini yao. Si tunaongelea about hapa hivi ni biz endorsements. Eh, hawa watu wawili wanapata endorsements. Mimi sijaisikia amepata endorsement. Eh. So acha mchezo. Hey, hapo saa bro, very big shout out to you. Kama kawa our viewers manze, tuko live with the one and only Pesa. Bro, ungenipea pesa hata nitupe hapo ile make it rain. Eh? Watajuaje bana? Unachikina hii corona maze, pesa ni digital kutupa M-Pesa. Hey, oh, so, hebu irusha hapa M-Pesa pia, tunaeza gawa. Aya, hiyo tapaga. Sawa, so our viewer maze tuko live with the one and only Japesa all the way from Kisumu Dala to be more specific pale Bondo. Eh, watu wa Bondo. Yeah. Eh, kwanza kuna mafans wako ndani ya nyumba, lakini utakuwa unawagotea baadaye. So bro, Aiti bro, acha wewe tulia kiasi. So our viewer manze, you can be part of our conversation kama kaa to hit across our social media platforms ka GBS TV Africa manze. Maswali zozote uko nazo kwa Japesa ya wa mula pesa. Make sure unazi forward alafu atakuwa na respond hapo kabla hii show ishe. So right about now, getting to the one and only Japesa bro. Nini ina inspire sana hii nini your singing style? Okay, from birth mejua nimekuwa nikisikia gidigidi majimaji. Like, hao ndo watu walikuwa nafanya ngoma. Ujua wazazi walikuwa mekuweka tu na gospel. Gospel. Watu mejua gidigidi majimaji, hao ndo watu walikuwa naeza wasikia tu wenyewe useme, hey, nimetoka kwa gospel kidogo, nimesikia a good, umejua si secular such. Ayoko unanielewa. Ni ngoma yenye unaweza sikia ubam, unaona? It's a good song, walikuwa na messages, but zilikuwa bit modern kushinda zile the other ones, zile sunaelewa tunasema. So mimi nikaamua, why should I do a modern kama gidigidi? Sasa modern kushinda wale watu, unaona? Na mimi pia ni pass message kao, nifanye za gospel za nini. Yeah, so I guess mimi nafuata tu footsteps zao. So in other words, tuseme, wa una stand, unaweza chapa gospel, unaweza chapa secular, unaweza chapa za kuelimisha, and so forth. Yeah, me I'm doing good music. Hiyo tu. So definition yako ni kufanya good music. A very big shout out to you. Under Luo Trap. Yeah, under Luo Trap. Yeah, so bro, talking about Luo Trap, Nani ule manze tunaweza sema huu ni studio wako ama huu ni mse una mentor hivi, yani pia yeye anafanya Luo Trap? Kuna watu wengi kwa Luo Trap, like wengi. Sasa inajua ni kaa watu mbao. Watu 20 si kidogo, but umejua ni like ni bidii yako ndio inakufikisha. Nani wakali, si ati naweza sema ati mimi ndio mkali sana. Umejua unaweza kuwa king, lakini kuna bado watu wakali tunawapatia respect. So me I give them respect, wa work too hard. Mwenye na work hard, I'll push. So long as una work hard. Unajua, pia unaona Mungu alisema, unasaidia tu mtu anajisaidia. So mimi nilisema, if you're doing Luo rap, na we ni mkali, I'll push you so long as you're working hard. Hiyo tu. Alright. Apo sawa, bro. So, ili happen aje, Femi One, the owner ile song flani, ili happen aje kuwa like a... your best rapper in female part? Okay, like, umejua kila mtu anakuanga tu. Hata siwezi sema female part. Like, alikuwa na rap tu fiti tu, yani from day one. Ma punchline zake zilikuwa katu nzito, yani, you know? So, nilikuwa tu like, hey, udeba na roga. So, nile tu respect tu, yani, I just respected her hustle, see ya di. Unaona, ni mtu mimi nilipata akirap na feel kila ngoma yake ni kali kwangu, unaona? So mimi ni kati yingi tu, so mimi na sinanga tu mob, nimemtii tu, nimemweka tu penye nimemweka. Hapo saa bro, odem ni mzii hivyo ndio alifanya major ka feel. Unaona, ni watu wameanza kumtii sasa hivi, time ya utawezana. Unajua mimi nimemjua from way back, yani niko like, hey, udem ni mkali.
So ni hivyo tu, like ni kutini mempia. Hapo sawa, a very very big shout out to the one and only Femi One. Hey manze, tunakuvulia. Anyways, jua hiyo story bro, unaweza penda sana kuwork na dem upi apart from Femi? Femi, Nadia Mukami, like all the way yani. Nadia, ni Nadia tu, Nadia na Femi. Hao ndio watu naweza penda kuwork nao. I guess tu sana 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 ile je. Imebidi. Hapo sawa. Anyway, amu. Yeah. Sawa, sawa. So, bado tukibongia historia nini? Yeah, historia Luo Trap. Mi nadai yeah. Kujua like your audience. Yani ile unasema ni audience yako ni waseka kina nani? Eh, audience yangu ni messed up. Like 98% of my fans are men. Fair enough. Wanaume. So I'm planning to do a love song hata angalau nishike watu naelewa. Aye. So ni hivyo. Yeah. So I feel kama kuna language barrier manze. Unawangushia hapa ma Luo Trap, kuna mse nye ana feel beat. Hey, lakini eh hey, meso hapa atirada gani? Kuna kitu kama language barriers. Mnasikianga Despacito na Lingala. Kwani mnasikianga hizo? Si mnapenda ngoma. Mbona mimi nikipull up na kijana watu wanateta? Like skiende ngoma. Watu waje kuteta. Ngoma kali ni kali. All right. Najua hapo yeah. Kenya to the world, Kenya to the world manze ni to one the of, world, yeah. Ni one of your slogan. So una need support gani ndo make sure enye Kenya imefika to the world na imekuwa accepted. Support tu ni mtu akiona kitu kali be should share, unaona? Like haifai kuwa ati mtu ameona japo pesa amefanya collab na Kinkaka ama na OG ndio share. Kangwa mimi kubamba just support the boy, unaona? Mimi vitu zangu ni kali, si tunalenga. Kani kali ni kali na mimi sijaiangusha. So ukiona kitu pali ya japesa, unaweza share, wewe share. Acha kijana atembee. Yeah. Kama kawa, kama dawa, kijana atembee. So, nadai kujua bro, we vitu zako ni kali, ngoma ni kali, outfit ni kali. Ebu ni show like ile outfit ama kiatu ya nyumwai, ushai buy XP kabisa ilikuwa dongapi? Nilibai. Viatu, honestly nasema viatu Kenya ni affordable. Like sisi sema ti viatu Kenya ni XP sana. Viatu tu ni ngiri tano, ngiri tatu, ngiri mbili. Tunajua hizi mafila. Ziko affordable. So sisi anza kusema liyai nunua kiatu sipi. Tao 50 ya. Alright. Na hiyo ni uongo. Kiatu tu ni matao nne, tao tatu hapa Kenya. Alright. Tuseme generally. Generally, ile kitusha ijibai yenye ili do mob kabisa. Uh-huh. Ilikuwa do ngapi? Ilikuwa 200 G's. Wee, hiyo tu so bro, sinabai hata kashamba ama rada gani? sasa simujua, ndio nilizema priorities. Kwenu nona meje pesa kito, uja pesa pia ukitengeneza na ukuli, unatengenezea nani? Tengeneza pesa ukule, Hey, hapo sawa bro. So like umekuwa aje ukikop up na mafans wako hii time ya corona? Juu sija kucheki sana live huko IG ama Facebook ama YouTube, rada gani? Rada ni I guess umejua mimi sasa ina work on projects sana, unaona? Like I guess ni ile tu kama nimeka projects, like, this is the only time naweza blow up because watoto wa shule wako nyumbani. Sasa ndio kufanya projects. So I guess sasa time yangu yote naweka tu kwa projects. So hiyo time ya live. Unajua pia live sasa zingine kuja jipanga utachoma. Yenyewe. Alright. So lazima nijipange. Okay, so kwa hizi vitu zote unado like who try ku balance aje, yani ndio make sure zote zime flow on venye zinafaa kuwa zina flow. Ni tu mimi ni perfectionist yani, sitakangi kufanya errors. Ukisikia ngoma zangu mixing ni safi, like nangangana tu kufanya ile the right thing yani, unaona? That's why saa zingine nafanya watu wengine wanafanya kitu mimi sifanyi. Saa zingine nafanya kitu watu wafanye, unaona? Hmm. So ni ile tu kufanya the right thing yani, yeah. All right. So, bado tukibonga story na mafans, like ile gift kubwa kabisa unaweza pea fan wako ni gani? Gift naweza patia fan wangu ni pesa tu.
anataka pesa. Acha, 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 bro, bro. Uwa wanaomba ama nikililwain, una blow. Si nalingana ni nani because ata Facebook IG they tell you you are top fan. Like they tell you everything like unajua huyu ni top fan wangu, huyu ni fake, huyu ni nini. Like unaona statistics itakwambia so hiyo top fan kuna vinyo unaongea na yeye unamwambia wewe tuende lunch tujibambe. Like unampatia opportunity ya hang out na wewe, it's a good thing. All right. Hapo sawa. So namba yangu ya M-Pesa uko nayo? Yeah. Anyways, acha ni shout out the one and only. Ajasema jina lakini anasema hello, I'm passing my shout outs to who? To Japesa, a very big shout out to you. Ajasema jina, ajasema mtaa. Yeah. Alafu mse mwingine hapa anasema aitwa ADB anasema watching from Naivasha, manzeo boys ako juu mbaya. Alafu acha ni cheki. Kuna demu mwingine hapa anaitwa Shaniz. Hizi majina za squeeze. Shaniz anauliza like mbona hujafanya ngoma na demu na female artist so far? Okay, hiyo ni zamjibu. Unaona Kenya, ukiangalia female artist, ushaona wakifanya collab wenyewe like female to female. Si ati mimi ni mbaya but getting those guys ni ngumu. Hiyo tu. Sure. Si ati naringa. Eh. Getting to work with them is hard. Yeah. It's never easy. All right. So our viewer, kama ka, we are live with the one and only Japesa Manze. So keep sending in your feedback via SMS line 21144. And as well, you can hit us across our social media platforms as GBS TV Africa. And we are live on Facebook. You can drop your comments on our comment section as well so that you can be part of this amazing conversation. So, bro, getting back to you, the longest distance ya nyushai drive, we kama Japesa, ilikuwa how many kilometers? Hiyo naweza sema ni 500 from Mombasa to Nairobi. Oh, hiyo day ndege zilikuwa zimestopishwa kiasi. Yeah, siwezi sema ndege. Unajua kuna vitu nyingi watu wanafanya Mombasa. Pengine nilinunua gari nataka kuitoa kwa poa tuweze tambua. So I just had to drive. Okay. Nyak. Sawa. So kubongea ngoma yako kali, ngoma yako mpya Nyakalanga. By the way, meaning ya Nyakalanga ni gani? Kuna msee bado ashikanishi. Okay, Nyakalanga inamaanisha Almighty. Almighty. Yeah, Almighty. God Almighty. Amen. Ooh. So kama ulikuwa unajiuliza ni aje Nyakalanga ni gani? Now you know it's Almighty God. God above all. Anyways. Yeah. So, above all. Apo saa bro. So like, nadaitu nijue like, mbona nacheki kuna wase wengi wanachapa rap. Kuna mse anaitwa Maluda, kuna mse anaitwa Muhanji, kuna mse anaitwa Holiday pia. Ni aje huku wa rich au ukapitia kwa OG kwanza? Okay, mimi nimetamani kuwa na calligraph sana, unaona? Like, si kitu ni kitu nimetaka, unaona? Like, ilikuwa tu, nikapata opportunity singe watu, unaona? Like, those other guys I'll work with them, but anyway, OG still remains the OG, yani. Respect lazima pewe, so like, ni mkali, so kaa umepata opportunity, unawork na ye, unaona? So, ilikuwaje kuwork na ye, like, kati ya wewe na yeye nani alikuwa anasumbua hapo kwa shoot? Hakuna. by the way nimework na wasanii wengi sana. OG ana usta. Mje ile usta yenye msanii anakuja yeye ndio kusema like anaringa like ule mtu akoropoa sana ni mnyonge. Hao wasanii upcoming ndio wanajifanyanga wamefika like. Si kitu poa, wanafaa tulie, wanafaa watulize. Yeah, he's a very humble guy, ni cool. He's cool with everybody kwa set.
All right. A very big shout out to the one and only OG. Hey, I wish Twange come. I can try make sure next time I may come on board. Yeah. So bro, OG alikuda idongapi kuchapa hiyo collab yenye mewai design. Ushaiona sufuri hivi zero. Zero shillings, zero kia shillings. Wacha uongo bro. Zero. Eh? Zero. Okay. Mimi nikispend pesa ndasema nimespend. So unajua mimi wasi sifichi. But if I didn't, I just didn't. All right. So unaambia nini wale wasanii wengine wenye udaido ndio eti ya kupea collab? Okay, it depends. Kama msanii si mkali, utamdaido. Unaelewa? Yep. Kama msanii ni mkali, wewe pia kuna venye utajenga brand yako. You don't need to ask for money. But kama unaona msanii hii collab it won't help you in any other way, just ask for money because at long last everybody wants to make money. All right. So venye umework na OG na najua umekuanga fan wake kutoka kitambo na uko somehow close na yeye sana, especially shoot ya Nyakalanga. Nini ile umerealize? Yeah. Nini ile umegundua sana na OG yenye una feel kama watu bado hawajatambua? Okay, OG tu naweza sema is a humble guy. Umejua OG then hey, wase, OG ni mkubwa na ni mrefu. Like ule mdaru fai kwa za raibi. Alafu ni mkubwa. I thought I was big till I met OG. Okay, so kawa ni rapa bana. Anza tu bifia lyrics lakini ile bifingine lenga. We sare. Achana na OG. OG ni OG bado. Alright. Kama kawa. Yeah. International level. Ungependa sana ku work na nani? Okay, kwanza Africa unajua tu ni Platinums, then Asako D na Davido. All right. Then sasa huko majuu mimi tukane simple Stevo simple boy nataka tu ni Nikki mwenyewe. Yeah. Bro, mbona nacheki kao huwa una follow sana 6ix9ine? Mbona uja mention kwa hii shida ama kuna kwa hii story ama kuna shida mahali? Ah, 6ix9ine ni mkali but saa ule mtashikiki, unaona? Ashikiki. Ako na ligi yake. Ako ligi yake, unaona? Pia saa zingine unataka kitu but pia unaona utakume work so hard yani, unaona? Mm. 6ix9ine sijai muona kama work na any African talent. Mm. So I guess tu ni miss thing. Okay. So like mbona unge try hata uchape low trap moja kali ya history ya COVID lakini ukachapa Nyakalanga? Okay, freestyle yangu, okay, niko na freestyle ya COVID but it's a bit dirty, si safi. So that's why pia ikuenda far, but it was just, I was expressing my anger about watu wenye. Wanambiwa wafanye hii, wabai mask, wataki, wanambiwa kai nyumbani, wataki. So you understand those kinds of guys. So it was just a freestyle, ilikuwa 1 minute, 1 or 2 minutes, yeah, hapo. It's there, you can watch it on YouTube. Alright, so wewe kama japesa mwenyewe, unasema aje kama, ni kitu gani ilo unafeel kama unge kumeachieve kama hii COVID inge tokea? Hii COVID inge tokea, yes, inge kuwa na ball sana excess, inge kuwa rich, inge kuwa nisha nunua land tu maika zingine kata. Hiyo tu, COVID imeharibu pesa, mashua ziko, everything haiko, so it's just money going out, no money coming in. All right. Apo sawa. So like nadai kujua exactly so far Nyakalanga ijakaa sana pale kwa YouTube lakini reception, yeah. Reception imekuaje so far? Reception imekuwa poa. Nimepata more subscribers. Nimepata mafans, comments imekuwa nyingi, nimepata mafollowers wengi IG. So I guess too I'm getting more fans penye time inaenda. So ni imenijengea platform poa sana. All right. So unaambia nini hao wase kama stacking wa mention na wase fulani wanajitaondo wana trend pale YouTube lakini
pesa ni ya views ni za kubai. Oh, umejua pia usanii pia ni kujibrand, unaona? Kama ngoma yako ikuli views, unaona? Kuna corporate itakupatia deal kama uko na views less, unaona? So you just have to buy ndio hao pia waone ule mtu ako na numbers apate job. Let them do their thing, unaona? So long everybody wants to eat, unaona? But anyway, unafaa ucheze chini sana. Watu wafai kutambu. Yeri kuchoma. Yo kutambulika ndio mbaya, but acha anunue tu vile anataka. But usipatikane. Okay, talking about history ya kubai views, sijui na kusell. Kuna umse, boys wetu anaitwa Octo, nili uko kwa mtandao nilicheki alivamiwa sana. Bro, views ako zimereduce kutoka 900k to sijui ngapi. Unafikiriaje? Ni ukwela na bai ama kuna shida fulani mahali? Yezi kwa shida. YouTube yezika kunyanganya views ako because your views are your money. But I think zilikuwa tu generic yani, so... So ni ile tu YouTube umejua sasa hivi wanataka vitu zikuwe safi. So I guess wali slash zenye zilikuwa zilitengenezwa na bots. Hapo sawa, hapo sawa. A very very big. Hapo sawa bro. So a very big shout out to you manze. So our viewer manze, wherever you may be watching from Kamaka, there is GBS Friday Entertainment and unajua venye si ufanya manze kila Friday from 7 a.m. all the way to 10 a.m. na cheki bado tuko na gedha kiasi. So right about now, unaweza kuwa bado part of our conversation manze. Keep sending in your feedback for SMS line 2114, WhatsApp number ni hiyo hiyo. Then tutakuwa pia tunakupea shout out kabla hii story ishe. So right about now, getting to the one and only. Bro, hata wewe utakuwa OG siku moja. Mimi ni OG. Already? Mimi ni OG. Badala kuna OG mwenye ni OG. OG ya sikia ule sasa kwa juu. Mimi ni pigana na kali. Sawa, basi. Nimekupa kama 1 minute hivi. Angusha rap yako freestyle hivi tucheki. Obele sanja amoromo. Nesai kati ni menyaloka konya. Tondi mori dabi konya. Aheri kumi ongi gimanya gola. Chunya ntikunyo kiomo. Lura piani, unaona? Aungeendelea cheki huu msee. Sasa hii nafai wapatie hamuna gamu, aende pale YouTube wa support the boy. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Okay, wewe kama wewe, alright. A very big shout out to you. So like sasa kuna Wakenya bado wanakucheki na wanadai kusikia Japesa. Japesa kuna message gani especially wase unaweza address wase wa home na pia Kenyans generally? Mimi niko tu wa Kenya, mkuwe peaceful, muache violence, mchape handshake, everything ikuwe tu poa. Like I like the peaceful Kenya, so that's what I like. So wa Kenya mkuwe hivyo, muache violence, mpendane, mlambane vile vilisemwa, mpendane. So ni hiyo tu. Sawa bro, sawa bro. Like pale kwenye social media watakupata kama nani kwa wenye wanacheki for the first time? Japesa Kenya everywhere. Just type Japesa Kenya. Mimi utanipata everywhere. So ni hivyo tu, I'm everywhere. Japesa Kenya. Unaweza ni Google, like I'm everywhere. We support the boy na share vitu zangu. Na unifollow na usubscribe. Hivyo ndo tuna grow. Unaona? Yeah. Alafu bro, una believe hii story ati in every successful man lazima kuna a lady behind hiyo story ama inakuwa gaji? Haikuangi hivyo. Haikuangi hivyo. Mimi niko successful na niko hivyo hivyo. Sasa hiyo ndo swali. Nini, mbona uko hivi hivi bro? Bro. Unaikopisha chini eh. Selection ndo shida. Hakuna mse anafika bei. We wasichana wa Nairobi ni maninja, so inabidi tu mimi nicheze kama mimi, nicheze chini, unajua mimi ni boy wa ocha. Sana zaga tu level yao alafu tulie, eh. All right. Kasi hivyo utazama. All right. Sasa mmesikia from the one and only Japesa. See at yo, in every successful man kuna woman behind. Rethink about that. Anyways bro, like usisahau pia like the way uko na more fans pia pale YouTube. Kuna wase wana unlike stuff zako, acha tu niseme ma haters, unawashow nini?
Maetas, wameze wembe, minda endelea kumoka. Japesa jaya jaya angusha, I've been a successful guy from day one. So we, una waste time yako. Join the winning team, yani, eh. All right. A very, very big shout out to the one and only Japesa on live video today. Manze bro, a very, very big shout out to you. Na thanks sana manze kwa ku accept our online video call this morning. Manze, we really appreciate sana. Hope we can do this again next time. By the next time, ina for uchape physical appearance hapa hivi. Okay, I'll pull up. Sure, bro. So, thanks sana manze kwa kukama on board and thanks for your time. Let's do this again next time. Thanks. Right now, playing on air is the latest thanks. By the one and only Japesa featuring the only OG in 254. See 254 peke yake Nigeria. Killer place, manze. The best rap I'm talking about, Calligraph. So, right about now, Nyakalanga by the one and only Japesa. Na make sure ume subscribe, ume check pale YouTube. Let's do this.